بسم الله الرحمن الرحيم دوغزانغو اسلام وافريكا مشاريك نكاتي نو انا وزنغوم زكي سويلي دنيا نزيما تبيتو عليك وانواني ياكم تاج من زمونكم تكوفو ناصار ياك كتيكا كوينيوشا نفسي يوم ندامو ذكر الله تعالى واصل ذلك في استقامه النفس البشريه نو طبهيني كتوكا وزاره وقف يا مصري نميمني ايمن الاصر تشوكي كوتش الازهر كتبو شالوغا وفسيري لغه زكي افريكا صفة زوت نجيما نزاك من زمونكم تكوفو أنا يسامي كتي كتاب تشاكي كتكوفو الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب والي والي أميني نازي كتوا نيوزاو كوا كمبوكا من زمونكو حقيقة كوا كمبوكا من زمونكو ندي نيويو هتوا نانينا شهودية كوامبا كنا مونغو مينجيني سيكوكو من زمونكو تكوفو asiye na mshirika wake na nina shuhudia kwa ya kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ewe mola wetu mlezi tunakuomba umsalie umrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake na kila atakayewafuata hadi siku ya malipo amma baad ndugu zangu wa islamu hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amewaamrisha waja wake kumtaja kwa wingi na akawaahidi malipo makubwa كوا كمتاجا يي كما كتير كولياك من زمونكم تكوفوا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا إني ملي أميني مذكروني من زمونكم كوينجي وكم ذكروا نا تكاسيني أصفوه نجيوني نا نسيما بيا من زمونكم تكوفوا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما na wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanawake Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa na anasema pia innamal mu'minuna allazina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun hakika waumini ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu mioyo zao hujaa hofu na wanaposomewa aya zake هو زيديشيا إيماني نا وكمتجميا مولا واملزي نمتومي صلى الله عليه وسلم أمي سيسيتيزا أما أزيديشي كمتاجا من زمونكم تكوفو نا كتو آسك وجمبهيل يا كمتاجا من زمونكم تكوفو نا ألي بكوجا متوك ومتومي صلى الله عليه وسلم أكسيما أيو متومي ومن زمونكم تكوفو هكي كشيريا زك إسلام وزيميكوا نينجي منو كوانغو ميمي basi niambie katika hizo jambo ambalo nitalishikilia zaidi akasema sallallahu alaihi wasallam ulimu wako uendelee kuwa mpichi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu hakika kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu ni ibada yenye daraja kubwa ni pesi kuifanya fadhila zake ni nyingi na kuzihisabiki hazihisabiki kwa yale yaliyopokelewa katika kubainisha fadhila zake na utukufu wa daraja lake na kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu ni uhai wa moyo na ni maneno ya mbindazi mno Mwenyezi Mungu mtukufu kutoka kwa Abu Musa radhiallahu anhu amesema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa yule anayemtaja Mola wake mlezi ni yule asiyemtaja Mola wake mlezi ni mfano wa aliye hai na maiti na katika tamko jingine la Muslim kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa nyumba ambayo ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu mtukufu na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu mtukufu ni mfano wa aliye hai na maiti na kutoka kwa Abu Zarri radhiallahu anhu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea siku moja na akasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu unaona ni maneno gani yanayopendwa zaidi ya Mwenyezi na Mwenyezi Mungu akasema sallallahu alaihi wasallam aliyowachagulia Mwenyezi Mungu mtukufu kwa malaika wake subhana rabbia wa bihamdihi subhana rabbia wa bihamdi amitakasika mola wangu mlezi na kuhimidiwa ni kwake amitakasika mola wangu mlezi na kuhimidiwa ni kwake na kutoka kwa Samurai ibn Jundub anasema amesema mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya pindwayo no na Mwenyezi Mungu ni manne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar la yadurruka bi ayhin badat amitakasika Mwenyezi Mungu
na sifa zote njema ni Mwenyezi Mungu, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na hakuna ubaya kwa kuanza na uradi wowote kati ya hizo nne. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wametangulia mufariduna masahaba wakamuuliza, ni akina nani hao mufariduna ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema ni wale wamtajao Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanawake na wanaume. Kwa ajili hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu kulikuwa wasia wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bwana wetu Muaz radhiallahu anhu, ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia siku moja, ewe Muaz, hakika mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu ninakupenda. Akasema Muaz kwa baba yangu na mama yangu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na mimi ninakupenda. Akasema ninakuasia, ewe Muaz, kama usiache kusema kila baada ya sala, ewe Mola wangu, nisaidie mimi niweke kukutaja wewe na kukushukuru wewe na uzuri wa kukuabudu wewe, kwa maana Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layl wan nahari la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kukhtilafiana usiku na mchana, ziko ishara kwa wenye akili ambao humkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wima na wakikaa kitako na wakilala. Maisha yote ya Muislamu ni kumtaja Mwenyezi Mungu katika ibada zake na katika matendo yake. Sala yote kwa ujumla ni utajo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo anasema katika kitabu chake kitukufu, wa aqimis salata li dhikri, na ushike sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Na anasema wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa dhikri llahi akbar wa la dhikru llahi akbar. Na ushike sala, hakika sala inayazuia mambo machafu na maovu, na kwa yakini kumzukuru Mwenyezi Mungu ndilo jambo kubwa kabisa. Kwa maana hakika sala ndani yake kuna makusudio mawili matukufu. La kwanza ni kwamba sala kumzuia mtu kufanya mambo machafu na maovu, na lengo la pili ni utajo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na la pili ambalo ni kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu ni jambo kubwa na tukufu mno, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituwekea miradi nyingi ambazo Muislamu anapaswa kuzipupia. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pindi anapomamka kusema, ewe Mola wetu, kwa ajili yako wewe tumepambazukiwa, na kwa ajili yako pamba kuchwa, na kwa ajili yako tunaishi, na kwa ajili yako tutakufa, na kwako tunafufuliwa na kukusaniwa. Kwa maana Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mtu yeyote atakayesema Allahumma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika fa minka wahdak la sharika lak lakal hamdu wa lakal shukr, ewe Mola wangu, suko pamba kiwa mimi nikawa na neema yoyote au kwa yoyote katika viumbe vyako isipokuwa ni kutoka kwako wewe peke yako, usiwe na mshirika wako, wewe ndiwe na kuhimidiwa na wewe ndiwe wa kushukuriwa. Vile vile kuna niradi zisimwazo wakati wa kutoka nyumbani na wakati wa kuingia nyumbani, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yeyote atakasema urasi huu wakati anatoka nyumbani kwake, bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, mimi ninamtegemea Mwenyezi Mungu, hakuna hila wa uwezo usipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi ataambiwa na malaika, umeongoka na uzuiliwa na shari
na umekingwa na mapaya, na pia shetani atajiepusha naye. Na kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kutoka nyumbani kwangu kamwe isipokuwa aliinua mikono yake mbinguni na kisha akasema, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhalu alayya. Ewe Mola wangu, hakika mimi ninajikinga kwako na kumpoteza mtu au kupotezwa, kuingia katika zambi au kumwingiza mtu, kuzulumu au kuzulumiwa, kutenda vitendo viovu au kumtendea mtu vitendo kiovu. Na katika uradi wa kuingia nyumbani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapoingia nyumbani kwake, basi aseme, Allahumma inni as'aluka khayral mawlaj wa khayral makhraj, bismillahi waladna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ewe Mola wangu, ninakuomba kheri za kuingia nyumbani kwangu na kheri za kutoka nyumbani kwangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu tumeingia, na kwa jina la Mwenyezi Mungu tumetoka, na kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi tunamtegemea. Kisha awasalimie watu wake. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi miongoni mwenu mtu anashindwaje kujichumbia kila siku mema 1000? Muulizaji akamuuliza katika walioketi naye, vipi mmoja wenu tu anaweza kujichumia mema 1000? Akasema sallallahu alaihi wasallam, amsabihi Mwenyezi Mungu mara 100, ataandikiwa mema 1000 au atafutiwa madhambi 1000. Biyakuna ni radi zitumiwazo wakati wa kula na kunywa, kama vile kusema bismillahi unapoanza kula na kusema alhamdulillahi unapomaliza kula. Kutoka kwa Umar ibn Salma radhiallahu anhu amesema, nilikuwa kijana katika Malaysia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkono wangu ulikuwa unakosea kosea katika sahani ya chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mvulana, mtaje Mwenyezi Mungu na uli kwa mkono wako wa kulia na uli upande wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapomaliza kula chakula husema, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha na akatunyesha na akatujalia sisi tukawa ni miongoni mwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea utaratibu wa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu wakati tunapoingia sokoni, na akatuwekea wazi wa ukubwa wa malipo na ya kufanya hivyo. Akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atasema wakati kuingia sokoni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhayru kulluh wa huwa ala kulli shay'in qadir, hapana mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, yeye pekee asiye na mshirika wake, ufalme wote ni wake, na yeye ndiye wa kuhimidiwa, anahusisha na anafisha, naye ndiye aliye hai na asiyekufa, mikononi mwake kuna kheri zote, naye juu ya kila kitu ni mweza. Basi Mwenyezi Mungu atamwandikia mema 1,000,000 na atamfutia makosa 1,000,000 na atamjengea nyumba 1,000,000 peponi. Muislamu vilevile anapaswa kumtaja Mwenyezi Mungu anapokiona kitu kinachomfurahisha na aseme, mashallah, hakuna nguvu zozote isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaula izdakhalta jannataka kulta ma sha Allah la quwwata illa billah, na lau kuwa ulipoingia kitaluni kwako ungelisema mashallah, alitakalo Mwenyezi Mungu huwa, hapana nguvu ila kwa Mwenyezi Mungu. Na vilevile wakati anapowaona watu wenye mitihani, Muislamu anatakiwa kumhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu kimoyomoyo. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakayemwona mtu aliyepewa mtihani na akasema alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bihi
وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا سفزوتن جيما نزاك من زمونكم تكوفو أمباي أمينيبا أفيا جيما نا أميكتاهيني كوايو إيوم جاواكو نا أكاني بندليا ميمي جويا فينجي من غوني موا في أمب فياك كواكو نبندليا بس أتاي بوشو أنا بلا هيلوم توي يوتي أوي بيا مؤميني هو أنا رجيا كوا مولا واك مليزي كوا كم تاجا كوا وينجي أنا بوفيكوا نابلا يلولوتي أنا سيما منزم قبت كوفو وذنوني الذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين نزنون أليبو أندوكا أكيوا أمي غزبيكنا أكزاني أكوانبا هاتو تكونا ويزو جوياك بس أليئتا كتيكا جيزا هابانا مونغو يسيبكوا ويوي سبحانك أوليو تكسيكا حقيقة ميمي نيليكوا ميانغوني ويني كزلومو بس توكا مويتيكيا نا توكا موكيا كتوكانا نزيكي نهيفيون ديفيو تنافيو وكوا وأميني نمتومي صلى الله عليه وسلم أنا تؤنبيا تنبوفيكوا نا متهاني نبلا تسيمي لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم هكونا مونغو منجيني أنا يستهيكي كوا بديوا كوا هاكي سيفكو من إذا مونغو تكوفو نمبول هكونا مونغو منجيني سيفكو من إذا مونغو ململيزي وامبينغو نأرزي نململيزي وأرشي تكوفو هذه الجملة ينجي إذا كم تاجة من إذا مونغو تكوفو زيلي زويك ونمتومي صلى الله عليه وسلم نيويوتا أتاكي جي زويزا زوزيشا نا كانديليا نازو زي تكوى كواك نمونغوزو نا زي تموكوى نحاليا كغفليكا نا زي تموئبوشيا نا كمكينغا نشيطاني أنا سيمو من إذا مونغو تكوفو الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم كما كتيكا كاولياك من زمونغ تكوفو واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين نا مكمبوك مولواكم ليزي كتيكا نفسياكو كواوني نيكيفو نخوفو نبيلا ياكو بيغا كليلي وكاولي أصبوهي نجيوني نانينا سيما كاوليانغو هي نانينا مومبا من زمونغ تكوفو أني سميه ميمي نا أكو سميه نيني سفزوتي نيزاك من زمونغو تكوفو مولاوي مليزي وفي أم بيوتي نانينا شهودية كوان بها كونا مونغو منجيني أنا يستحيك كوا بدي وكوا حاكي سفكو من زمونغو يبي كياسي نمشيري كواكي نانا شهودية كوا بوانا ويتو محمد صلى الله عليه وسلم نمجا نمجون بواكي انتو كزانكو إسلامو حقيقة كم تاجا من زمونغو تكوفو كوا مصحاب كوا مصحابا كلكوا ني مفومو ومعيشة ياو وليوتكليزا كيفيتندو جميعا إكاوا إمي جنجيكا كواكو مغوبا من زمونغو تكوفو ناكو جيبوشا نا كتشوبا ميباكا ياكي ناكو تكانا نا حالي هيو ديفيو ليفيو جيتوكيزا وكاتي وبوانويتو أبو بكر رضي الله عنه ألي بومبا أكازي بوانويتو عمر ابن الخطاب رضي الله عنه بوانويتو عمر أكاكا كواكي مزيما كونامتو يوتي أنايم فواتك ولولوتي نها بنديبو ألي بومتاك بوانويتو أبو بكر رضي الله عنه أم واتشيش كازي هيو يا أكاز أبو بكر رضي الله عنه أنا سيما إيوي عمر ونتاكا كواتشا كازي كتو كان نأوزيتو ونأوباتا عمر عمر رضي الله عنه كسيما أبانا إيه خليفة وامتومي وامن زمونغ تكوفو مليونين يكون هاجا يا كوابو كوانغو كما كازي كوا وأميني كلا موجة من قوني مواو أنا زيجوا حكي زاكي نوالا كويتاجي زايدي يهيفيو نا كلا موجة أنا أجوا واجيبو واكي نا هبؤوزي كتيكا كوتيكليزا كواكي كلا مجاواو أنا بندليا ندوغو ياكي كلا أنا شو كيبيندا نا يهي موينيوه نا مجاواو أنا بوتوكيوكا واو كم فوتوا
na anapoumwa kwako mtumbilea, na anapofilisika wao humuinua, na anapohitaji wao humsaidia, na anapofiwa, anapofikwa na msiba wao humhani na humpololeza, na ina kumliwaza dini yao ni kunasihiana, na tabia zao ni kuamrishana mema na kukatazana mapaya, wagombania nini, wagombanie nini. Hakika mjao wa Islamu, Muislamu anapozoea kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu moyoni mwake na ulimi wake oyakariri, kisha viungo vyake vikayatekeleza, basi nafsi yake itakuwa na msimamu wa kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, na atazipata razi zake, na atabariki katika riziki yake, na atamjulia huzuni zake, na nafsi yake itajawa na utulivu na upole. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utujalie tuwe ni wenye kukutaja kwa wingi, kukushukuru na kukuabudu wewe uzuri wa kuabudu, na tunakuomba uzilinde nchi zetu na uzijalie ziwe na usalama, amani na maisha bora. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.